ambavyo unaweza ukaona, picha ya kushoto ni kabla na picha ya kulia ni baada. Ya kulia imeng'aa kwa sababu tumeifanya kuiboresha kwa kutumia application moja rahisi sana na ya kawaida sana, na ndicho tunachokwenda kukizungumzia kwenye video hii. Na kikubwa tunachoenda kuzungumzia ni kungarisha picha na kuifanya iwe na quality nzuri. Kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza au sio mara ya kwanza, lakini hiyo button hapo chini mwa hii video kulia hapo ina alama nyekundu, basi iguse iwe na alama ya kijivu, alafu utagusa alama ya kengele itakayotokea. Itakusaidia kupata taarifa kila tunapoachia video mpya, na utakuwa wewe ni mtu wa kwanza kuzipata video zetu, na utakuwa mwanachama. Kitu cha kwanza kabisa nitaingia kwenye Telegram. Huku Telegram najua wengi tunafahamu tunakwenda kufuata nini. Tunakwenda kuifuata application ya kufanyia hayo mavitus. Japo inapatikana Play Store, lakini ya Play Store kama unavyofahamu. So tuta download. Ukitaka uta-download kutoka Play Store, inapatikana Play Store, lakini ukitaka hii utaingia kwenye channel yetu ya Vinei TV, utaisearch hiyo hapo, ina subscribers kadhaa, then utaenda sehemu ya kusearch vitu vilivyomo ndani ya channel. Hapo juu hapo ninapoonyesha, then utagusa neno search. Yes, hili. Hapo utasearch vitu vilivyomo ndani ya channel. Najua nasema utasearch kwa sababu yawezekana utakuta vitu ni vingi kutokana na muda ulioangalia hii video. Then utasearch neno photo. Hamna vitu vingi vyenye jina la photo kwenye hii channel. Utasearch neno photo, kisha utakuta application inayoitwa, yes, utakuta nimeiandika hapo chini, nimei-upload, inaitwa Enhance Fox. Hiyo hapo utakuta inaitwa Enhance Fox, utai-download na ndio tunakwenda kuitumia. Subiri kwanza, sikurupuke, nataka nikuoneshe jinsi gani unavyoweza kuitumia na jinsi inavyofanya kazi na vitu muhimu unavyotakiwa ufahamu. Uta-download application hiyo. Baada ya kui-download utakwenda kuifungua. Tutaifungua application yetu, itakuwa na muonekano huo for the first time. Nimekuwekea screen mbili, moja kubwa nyingine ndogo, lakini zote zinaonyesha kitu kimoja. Upande wa kushoto ni simu full, upande wa kulia ni simu lakini imekuzwa. Utagusa jumlisha ya kwanza hapo juu ukitaka ku-enhance photo. Chini ni video. Natuzungumzia sana video, lakini inavyofanya kazi kwenye photo ndivyo itavyofanya kazi kwenye video. Nimechagua picha hii hapa. Kama unavyoona hapa ndo kabla. Ndo iko hivi picha. Unaiona kabisa iko hivi. Nikizoom iko hivi. Ina uchafu fulani, ni low quality. Ni low quality, inawezekana ikawa ni quality ya kawaida, lakini ndivyo ipo hivyo. Hapa chini utakuta kuna super, kuna portrait, kuna comics. Utachagua super. Kama umedownload application kutoka kwenye Telegram yetu kule, itaanza kufanya hiki kitendo, na hiki kitendo kinategemea data. Kwa hiyo hii sio application ya offline, ni ya online. Unawasha data ndipo unafanya haya mavitu, na matokeo ni mazuri kwa kiwango kikubwa. Yes, utasubiri hapo kama unavyoona umeambiwa subiri. Yes, kisha maliza utaona sasa imeshamalizika. Unaona kama haijafanya maajabu sana, lakini maajabu imefanya, na imefanya kitu kizuri sana. Kama una picha za zamani ambazo zina quality ndogo, unaweza kutumia hii. Hapa ni before, ilikuwa hivi. Before ilikuwa hivi. Then baada ya ku-enhance imekuwa hivi. Unaona kabisa imeng'aa. Before, after. After imeng'aa na inangarisha kwa kutumia njia ya AI, kwamba ina detect kitu gani umekiweka kwenye picha, then inapangilia kitu kipi kinatakiwa kikae sehemu fulani. Limit yake ni hii. Picha zinapungua quality kwa sababu ya udogo. Picha inakuwa ndogo, lakini ukifanya iwe kubwa inapungua quality. Lakini hii application inachofanya ni kuongeza ukubwa. Kwa hiyo hizi ni enlarger. Yes, kama unavyoona hapo kuna tune hii haina maana sana, maana inakuwa picha inakuwa kwenye mfumo wa sketch. Kuna hii colorize, hii pia iko bomba sana. Kama picha ni ya zamani alafu haina rangi vizuri, ukigusa hapa colorize utaona inaongeza rangi. Hapa naongeza tu kwa sababu nataka nikuonesha, lakini yes, kama unavyoona picha imebadilika rangi. Japo hii ni picha yenye rangi, hivyo matokeo sio makubwa sana wala sio ya muhimu. Hapa ni muhimu kama picha haina rangi, ni picha ya zamani. Kama unavyoona hii ni before, alafu after imekuwa hivi. Unaona kabisa quality imeongezeka na rangi, kwa sababu tume colorize pia rangi imekolezwa. Before ilikuwa hivi. Unaona jicho lionekani vizuri, lakini baada ya ku-enhance
ikaja kuwa hivi. Kitu kingine ni kutoa hizi grain kama unavyoona hapa. Kwenye before picha yetu ina pixel kubwa na pia ina noise tunaziita. Unaenda kwenye adjust, kwenye denoise unaweka tiki, nataka nitoe noise. Ukitoa utaona kabisa kuna uchafu umetoweka. Kwa hiyo kama picha yako umepiga kwenye mazingira ya kawaida afu kulikuwa na vumbi au ilikuwa ni jioni na kuna zile noise, utaona kabisa zinatoweka. Kwa mfano hapa tumetoa noise, unaona kuna vitu vimepungua, then tukiweka unaona kabisa utofauti, japo ni mdogo, lakini picha hata ukitokea utofauti mdogo ndivyo inavyobadilika. Kama umependa video, make sure una like na kusubscribe, una share kwa wenzio. Mimi wananiita Adobe Panther. Asante.